Thank you. Karibu sana wapendwa, ili tuweze kujifunza pamoja katika siku hii. Mungu wetu ni mwema, ameweza kutulinda katika juma lote. Tena tumeweza kuonana katika sabato hii. Tuko na kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu wetu kwa yale makuu ambayo ametutendea. Hebu na tuweze kuomba ndio tuweze kuingia katika lesson yetu ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako katika masaa tena. Asante kwa ulinzi wako mwema, umetulinda katika juma lote. Tumefika tena katika sabato takatifu. Hebu masaa haya ambayo tumefika, masaa ya kujifunza, Baba, tunakuomba Roho wako Mtakatifu atuongoze ili tuweze kuelewa na maandiko. Asante kwa vile utaenda kufunua masikio ya watu wako ambao wataweza kusikiza mahubiri haya, ili waweze kufanya uamuzi wa kuweza kukufuata kwa njia inayofaa, wawe na tumaini la uzima wa milele. Asante Yesu kwa yale makuu umetutendea, kwa tumeomba tukiamini umesikia kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Sasa wapendwa, katika siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu Injili. Kwanza kabisa, swali ambalo najiuliza, Injili ni nini? Maandiko yanasema wazi ya kwamba Injili ni neno la Mungu linaloleta wokovu. Sasa hii mambo ya Injili, Yesu alipokuwa hapa duniani aliweza kusema kwamba Injili itaweza kuhubiriwa ili ule ndio huo mwisho uweze kufanya nini? Uje. Kuna Injili aina nyingi ambazo zinahubiriwa katika ulimwengu huu. Kuna Injili ambayo inaitwa Injili ya ufanisi. Injili hii ni ile Injili ambayo unahubiriwa, unafundishwa jinsi ambavyo utaweza kupata vitu ambavyo ni vya kuonekana, vitu ambavyo ni vya muda kidogo, jinsi ambavyo utaweza kuwa na maendeleo katika ulimwengu huu na kufanya mambo mengi ambayo ili uweze kupata mali ya ulimwengu huu. Kuna Injili nyingine ambayo inaitwa Injili ya panda mbegu, hiyo mnaijua, pia ni aina nyingine ya Injili. Kuna Injili ambayo ni ya miujiza, yani kuja ukiwa unatarajia muujiza wako. Lakini kuna Injili aina mingi. Katika siku ya leo ninapenda tuweze kujifunza ni Injili gani ambayo inafaa kuhubiriwa. Yesu mwenyewe alisema iweze kuhubiriwa kabla hajarudi kurudi kwake mara ya pili. Tunaenda katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni 24 mstari wa 14. Nasema, na Injili hii ya ufalme itahubiriwa. Nasema, and the gospel of the kingdom shall be preached unto the whole world, and then what happens? The end comes. Bila hiyo Injili kuhubiriwa katika ulimwenguni, basi huo mwisho hawezi kufanya nini? Uje, hutaweza kuja. Kwa sababu Injili hiyo bado haijakamilika. Hiyo Injili ya ufalme itahubiriwa kote ulimwenguni ili iwe ushuhuda kwa wanadamu wote. Ndio ule mwisho ufanye nini? Uje. Kuna mambo ambayo nataka tuyazingatie katika siku ya leo wakati tunajifunza katika lesson hii. Kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza, fungu la 5 mstari wa 21. Inasema kwamba chunguzeni mambo yote, usike sana lililo chema. Chunguzeni mambo yote, usike sana lililo chema. Kwa hivyo leo tunaenda kuchunguza mambo yote ili tuweze kusika sana lililo chema. Jinsi ambavyo ni ya kujifunza. Wengi wamekuwa wakiuliza ya kwamba mbona unatumia mafungu mingi ya Biblia? Mbona unatumia mafungu mingi ya Biblia? Usitumie tu fungu moja. Je, Biblia inafaa kusomwa namna gani? Huwezi kusoma Biblia kama novel. Huwezi kusoma Biblia kama kitabu cha kawaida. Biblia yenyewe inatafsiri yenyewe. The Bible is of its own interpret yenyewe. So there is nothing that you can add that ili uweze kuwa jinsi ambavyo unavyotaka. So hivi ndivyo unafaa kuyasoma maandiko. Na katika kitabu cha Isaya ni 28 mstari wa 9 inasema hivi, whom shall he teach knowledge, and whom shall
he make to understand doctrines. Them that are weaned from the milk and drawn from the breasts. Ni nani atafundisha maarifa? Atamfundisha nani habari hii? Hiyo habari njema ya mfalme. Atamfundisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Nani atafundishwa habari hii? Ni wale ambao walioachishwa kunyonya. Ni wamama huwa saa nyingine, kuna wakati mwingine unakuwa na mtoto ambaye amekuwa mkubwa na hataki kukula chakula. Wakati mwingi unapata ya kwamba mama anataka yule mtoto aache kunyonya, maana muda wake amekuwa ni mtu mzima, atumie au anapewa chakula cha kawaida, lakini yule mtoto anapenda sana kunyonya matiti, anataka tu maziwa. So mama anafanya namna hii, wacha atie kabiribiri kidogo, ili huyu mtoto akienda kunyonya anapata iko kali. So inabidi ya kwamba atolewe kwa matiti kwa lazima. So katika neno la Mungu pia iko namna hii. Kuna chakula cha maziwa. You know that the word of God is ndio chakula ambacho kilichotoka juu, chakula ambayo mtu anakula na hata kuwa na njaa tena. Maji ya uzima ambaye mtu akinywa hata kuwa na kiu tena. So kuna wakati, wapendwa, inabidi ukule chakula kigumu. Wakati umeshakunywa kutumia maziwa, chakula cha maziwa, sasa inabidi upate chakula kigumu. Kwa maana maandiko inasema kwamba Mungu anasema hivi ya kwamba maneno yangu yatakuwa mazito, maana ni maneno ya hekima. Natega sikio nisikilize midhali na kuifafanua kwa misiki ya sese. Hivyo ndivyo yasemavyo maandiko. Sasa anaendelea hivi katika kitabu cha Isaya 28 mstari wa 10. Je, tusome maandiko namna gani? Inasema hivi, for precepts must be upon precepts, line upon line, here a little and there a little. A precept must be upon precepts, line upon line. Hivyo ndivyo maandiko ambayo inafaa kusoma. Unasoma hapa kidogo na huko kidogo, ndio uweze kuyaelewa ni nini Biblia inazungumzia katika fasi hii ama ile. Maana lazima usome hii fasi nyingine, ifungue hii nyingine ili uweze kuelewa, ili usije ukawa na private interpretation of your own, kunywesha watu wa Mungu watakuwa walevi na wataweza kuelewa na ni nini ambayo ninachokisema. So hivyo ndivyo tutasoma maandiko, na that's the reason as to why tunatumia mafungu mingi katika Biblia, ili tuweze kuelewa yale mafungu ambayo yanakaa kana kwamba hayawezi kueleweka vizuri. Unaposoma katika kitabu cha Timotheo, 1 Timothy 4:1, it's very important. Inasema hivi, katika siku za mwisho, which means now, some will depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Ya kwamba siku za mwisho wengine watajitenga na imani ya Yesu of course, kwa kusifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Jinsi ambavyo watu wanajua kwamba injili inafaa kuhubiriwa, basi na shetani naye na ujanja wake na anakuja na injili yake ya kufundisha watu na utawatoa katika imani. Previously the Bible says they were in the faith, as time goes by they will depart from the faith of Jesus Christ, kwa kusifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa wakati hao watu ambao Mungu amewaweka kando ili waweze kupeleka injili ya milele, the gospel of the kingdom, which is the gospel of the Father and Son, because the Father and Son is eternal life. When you read the book of John 17 verses 3, nasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe huu Mungu wa pekee wa kweli pamoja na Yesu. So the gospel of the kingdom is the gospel of the Father and Son.
ndio uzima wa milele. Because the Son says, anasema kwamba mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Hakuna mtu ajaye kwa Baba ila kupitia kwangu. So through Jesus Christ is the way, is the truth and life. So Jesus Christ is the way to the Father. The only way utamfikia Baba ni kupitia kwa Mwana. Na hiyo ndio injili inafaa kuhubiriwa. So those people who are in the faith, vile maandiko inasema kwa 1 Timothy 4:1, some of them will depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Wakati ambavyo itakavyokuwa namna hiyo, therefore utaona katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza inasema hivi, and after these things I saw another angel come down from heaven, having great power, and the earth was lighted with his glory. And he cried mightily with a strong voice, saying, Babylon the great is fallen, and it has become a habitation of devils and hold of evil foul spirits, and cage of evil unclean and hateful bad. So inasema kwamba Babeli umeanguka. Huyo alisema hivi, Babeli umeanguka, umekuwa ngome ya mashetani na kila ndege mchafu. So Babylon hiyo jina imetumika, inamaanisha Babylon is the mixture of truth and error, kuchanganya ukweli na uongo. Hiyo jina imetokana hapo hivi kutoka hiyo jina about Babylon. Babylon is a mixture of truth and error. You mix truth plus error equals confusion. So utakuwa no confuse watu wa Mungu, whether you are a Christian or you are not a Christian, whether you are worshiping God ama unaabudu kitu kingine. So Babylon, mixing the truth with error, wewe umeingiza watu katika Babylon. Yeah, the mix of truth and error. So huyu malaika wa Ufunuo 18 anakuja wakati ulimwengu wote umewacha kumwabudu Mungu wa kweli na umefuata nani? Shetani. So those ones who will remain in the faith, hao ndio wanapeleka injili ya milele, injili ya Baba na Mwana, ambayo tumeona ni uzima wa milele. Sasa unaposoma katika Ufunuo hiyo 18 uende mstari wa 4 inasema, and I heard another voice from heaven saying, come out of her, my people, that you be not partakers of her sins, and that you receive not her plagues. Ondokeni kwako enyi watu wangu, msishiriki dhambi. When you see your church mixing truth with error, then know that it is the time to come out of her. Maana maandiko inasema clearly ya kwamba some will depart from the faith. So be among those ones who will remain in the faith, ambao wanachukua injili ya milele katika ulimwengu wote. Sasa tunatuenda katika kitabu cha Jeremiah 31:33. Mungu anaweka agano na watu wake, na anasema namna hii, but this shall be the covenant that I will make with the house of Israel after those days, say the Lord. I will put my laws
in their inward parts and heart. I will be their God, and I will write them in their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. So Mungu anasema kwamba katika siku hizo ya kwamba ameweka ahadi na watu wake, na anasema ahadi hiyo ni hii, atafanya na nyumba ya Israeli. The house of Israel here means the modern Israel, kwa sababu Israeli ya kwanza walimuasi Mungu na Mungu akawaacha. Alipowaacha na akanasema kwamba nami nikajikusanyia watu mimi mwenyewe katika kila kabila, kila jamaa, kila lugha. Mungu amejikusanyia watu. The modern Israel ni wale ambao wanashika amri za Mungu na wako na imani ya Yesu ambayo tumeona ndiye roho ya unabii. So wakati nasungumusia ya kwamba atafanya ahadi na Israeli, anamaanisha, Mungu anamaanisha hivi ya kwamba is talking about the modern Israel, ambayo wao wamefanyika kuwa wana wa Mungu kupitia kwa njia ya kupitia kwa kuzaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. These are the modern Israel the Bible is talking about. Sasa tuendelea hapa, inasema hivi 34 inasema hivi, and they shall teach no more every man his neighbor and every man his brother, saying, know the Lord, for they shall know me from the least of them into the greatest of them, says the Lord, for I will forgive their iniquity and I will remember their sins no more. Anasema ili ndilo agano atakaloweka na watu wake katika siku hizo. Anasema nitasiweka sheria zangu katika nia zao. Unajua katika Israeli ya zamani sheria za Mungu zilikuwa ni mbao mbili ambazo zilikuwa zimewekwa, zimeandikwa katika mbao mbili za mawe, zikawekwa ndani ya sanduku. Sasa anasema sio agano kama hilo unaporudi katika Yeremia 31:32. Anasema sio kama agano hili aliloweka na Israeli ya zamani. Sasa agano hili analoweka sasa ni agano ambalo lile lilikuwa ni agano ambalo alilolifanya na Israeli. It was a covenant ambayo ilikuwa attached with animal sacrifices, ambayo hii mambo ya animal sacrifices ilikuwa attached na the 10 commandments of God, ya kwamba hizi wakati ulipokuwa unajaribu kutunza sheria, unashindwa kutunza kwa sababu ya rasina. Hakukuwa na sheria ambayo ingeweza kumuokoa mwanadamu. Kwa hivyo ikabidi ya kwamba Mungu aweze kupeana tena ahadi nyingine, a new covenant. The covenant which is in the blood of the Lamb of God that takes away the sins of mankind, ambaye the Lamb of God ni Jesus Christ. Ndio naona Yohana alipomuona akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu wote. Sasa inasema katika siku hiyo wakati Mungu ataweka hiyo agano na watu wake, anasema nitaweka sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. So the law, sheria ya Mungu imeandikwa katika roho za watu wa Mungu. Kwa hivyo hiyo sheria za Mungu, Jesus Christ alifanywa akawa sheria ya haki kwetu. Sasa tunahesabiwa haki kupitia kwa njia ya imani. Na hiyo ndio gospel ambayo inafaa kuenda kwa ulimwengu wote, ya kwamba tumehesabiwa haki kwa njia ya imani. And this gospel of the kingdom belongs to the Father and Son, and we are the subject in that kingdom. You are the subject in the kingdom, in that kingdom. Wewe ni mhusika katika hiyo kingdom ya Mungu, the kingdom of the Father and Son.
Revelation 14 verse 1 nao inasema hivi: sasa wale ambao watakao toka, kwa sababu after kanisa likiwa limeonekana kuwa limeanguka, some have departed, they have departed from the faith, those ones who will remain faithful, ambao wataremain, ambao wakati mwingi tunaona wanaitwa the remnant church, those ones who will remain after the others wameenda kujoin the world, they will worship Satan. Now Revelation 14 verse 1 here inakuja hivi, inasema, and I looked, lo, a lamb stood on Mount Zion, and with him 144,000 having his father's name written in their forehead. Remember, the name is associated with the character. So this 144,000 having their father's name written in their forehead means having their father's character in them. Yes, they were having the character of the father and son. The father and son are holy. So these people are holy. That's why the Bible says that ye be holy as Christ is holy. Jinsi Kristo ni mtakatifu, nanyi pia muweni watakatifu jinsi Kristo alivyo. So wanafanywa kuwa watakatifu kwa sababu ya Kristo huyu ambaye ako ndani yao. Inasema hivi, these are they which not defiled with women, for they are virgins. Women katika unabii means churches. So they are not defiled with churches of this world, false churches. Hawakujichanganya na wanawake, hawakujichanganya na makanisa haya ya uongo ambayo yanayoeneza uongo kumuhusu mwana wa Mungu. So wao wanaitwa bikira. Wao ni bikira. They are called virgins because they profess pure faith, pure doctrines. Hawa ni ndio wamfuatao mwana kondoo kila mahali aenda. Wanamfuata Jesus Christ whatsoever he goes. Wanamfuata. When the world is following the devil, wao wanamfuata Jesus Christ kila mahali aenda. Ndio kasoma katika kitabu cha Psalm 77 verses 13. Psalm 77:13. Inasema, njia zako Mungu si katika patakatifu pako. So njia za Mungu si katika utakatifu, na huo utakatifu huko katika Kristo Yesu. Na hapo ndio tunaelekeza watu waweze kumjua Yesu, waweze kumwabudu yeye, waweze kumwabudu na baba yake, ambayo tumeona ya kwamba hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza kuokolewa. Sasa twende Revelation 14 verses 7. Inasema hivi, huyo malaika inasema 6 inasema, and I saw another angel having everlasting gospel. So remember, tulikuwa tunaangalia the gospel of the kingdom. Now Revelation 18 inazungumza is everlasting gospel, njiri ya milele. So can you see that the gospel of the kingdom is the gospel of the Father and Son? Na hiyo ndio njiri ya milele ambayo inayozungumziwa hapo. Hiyo ndio njiri ya milele ambayo inazungumziwa hapo. And I saw another angel having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, and every nation and kindred and tongue and people. 7, saying with a loud voice, fear God
and give glory to him, for the hour of his judgment has come. Worship him that made heaven and earth and the sea and the fountain of waters. Mwabudu yeye aliyesifanya mbingu na nchi na chemchemi za maji. Mwabudu yeye peke yake, sio miungu, another angel. Malaika mwingine akashuka na ulimwengu wote ukaangaza kwa utukufu wake. Nasema akalia kwa sauti kuu akisema, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefika. Msujudieni yeye, sio wao. Msujudieni yeye aliyesifanya mbingu na nchi na chemchemi za maji. Mumwabudu yeye peke yake. Kwa hivyo kila mtu ambaye anahubiri injili hii anafaa kufundisha ya kwamba Mungu pekee ndiye anafaa kuabudiwa, na mwana wa Mungu ndiye anafaa pia kufuatwa. Is our example. Yeye ndio ako between the father and son. Yeye ndio ako kati ya mwanadamu na Mungu, mwana wa Mungu. Yeye ndio mpatanishi. Yeye ndiye anatupatanisha na baba yake. Is the only way to the Father. Na hiyo ndio injili inafaa kuenda katika ulimwenguni wote. Ili si eti watu lazima waokoke, kwa sababu watu wengi wao anasikia hiyo wanasema anahubiri vizuri, anafanya nini, lakini hawataki kufanya uamuzi wa kumfuata Yesu wakati muda ungaripo. Kwa hivyo ndugu yangu na dada zangu, ni wakati ambao unafaa kujioji, uweze kumfuata Yesu, uweze kumwabudu katika roho na kweli, ili uweze kuhesabiwa miongoni mwa wale ambao watakaopata uzima wa milele, uzima ambao unaoanza wakati uko hai. Ebu na Mungu asidi kuwabariki wakati mnaendelea kufanya uamuzi. Asante.